Abukan. Nafikiri tunaanza. Naam mheshimiwa, maybe kwa watazamaji wetu wa ikue ikue, unaweza anza na kujintroduce. Tuambie kidogo tueleze juu yako mwenyewe. Asante. Mimi kwa majina naitwa mheshimiwa David Barasa aka Webuye Juakali. Mimi ni mwakilishi wodi ya Kimilili. Chama yangu independent, nilipita na independent. So far nimekuwa kwa siasa like tuseme this is my 9th year. So nataka kushukuru kwanza kunileta kwa ndugu yangu ili niongee na watazamaji na wale wasikizaji. I'm very happy. Yeah. Mheshimiwa, karibu sana. Kwanza tungependa kuelewa hii assembly. Assembly ya Bungoma iko na MCS wangapi? Na kama unaelewa wanatoka kwa vyama zipi? Yaani umegawanyika katika vyama katika numbers ngapi? Okay. Sahi venye tunaongelea county assembly. County assembly ya Bungoma. Bungoma County Assembly tuko MCS 60. Speaker ndio wa 61. So tuko na MCS wenye wako majority ni watu wa Ford Kenya. Tuko na kama independent mimi wale wako wako sita independent. Kuna wale wa Jubilee wako karibu 11, I think they are 11. Alafu tuko na vyama zingine tofauti tofauti. So tuko na 45 wards in the whole of Bungoma County, that those are elected, those 45 MCS. Then 15 wao ni nominated. Okay. Yeah. So our independent ndio wale wanajulikana kuwa ni watu wana au kwa wengine msimamo. Kusema kweli mambo ya msimamo hiyo nayo. Yeye ni kama wanatuonea kwa sababu sisi tuko mimi mheshimiwa Martin Pepela, tuko na mheshimiwa Zaid, tuko na mheshimiwa Mahandia, tuko na mheshimiwa wa Kamkwiwa anaitwa Sindani. So sisi tuko watu sita na sisi ni watu tuko na msimamo tena vizuri sana. Kwa sababu niseme tuko na msimamo ni kwa sababu watu wengi huku na tunaenda hapana. Sisi tukiamua tunaenda ila ile moja, tunaenda mara moja. Yeah. So mheshimiwa, katika the assembly kuna kuanga na zile ma procedures zile za kufanya na vile mnavyofanya kazi. Hebu tueleze kitu, kuna hii document inaitwa CIDP. So that wananchi waweze kuelewa, wale ambao sana sana wako na hawajapata kuelewa CIDP ni nini. Unaweza tueleza CIDP ni ile you know inaitwanga budget is a making process. So wakati unaongelea mambo ya CIDP tunaongelea mambo ya tunaenda kitu inaitwa public participation. Waende waulize wananchi watataka nini na nini na nini ifanyike katika CIDP. Na kuna kitu inaitwa fiscal strategy paper pia. Yes. Inakuja. So CIDP inakuanga is a long term. Lakini fiscal strategy paper nayo inakuanga like tuseme CIDP ni like 5 years. Unatengeneza kitu ya like 5 years to come. Lakini fiscal strategy paper ni kile kitu like this financial year for example. Hii tarehe hii mwezi wa sita tunasoma budget between the year 2020-2021. Okay. Yeah. Alafu kuna hii County Allocation Revenue Act. Hiyo nayo tofauti yake ni nini? Hizi vitu kidogo zinachanganya. So inalingana, unajua sasa kila county mostly unaona kitu kama CIDP for example. Mumeleta hizo project zote mmeweka kwa hiyo CIDP. At the end of the day munaweza fikiri maybe revenue yenu itakuwa pesa nyingi na ikuje tena ikuja kuunda hizo miradi. Bahati mbaya inakuwa ni kwamba for example hii COVID-19 most of ukiangalia watu wengi wafanya biashara imewaaffect. So inakuja ni kwamba haiwezi kuwa inaitwa actual. Haiwezi kuwa actual yenye mlikuwa mmebudget. Hiyo budget ya county yenye mli for example yenye mlikuwa mmesema tunaenda kupata like 12 billion kwa county. Because of ABCD or pandemic issue kama ya COVID-19 inaweza fanya hizo pesa hata haziwezi fika wakati mlifanya budgeting. Okay. Unaona?
So inafika inakuama hiyo. That's why unaona kuna kuanga na kitu inakuja inasema second supplementary budget, kuna first supplementary budget. Unaona hata kama kuna uwezo, kama kuna if there's that need, wanaweza hata enda third supplementary budget if there's that need. Now that mheshimiwa umemention mambo ya supplementary budget, hivi majuzi kumekuwa na mvutano juu ya supplementary budget. Yes. Eh, kuna upande mmoja unasema ilikuwa imeletwa kama imechelewa, kuna upande mwingine unasema ndio inawezekana. Hebu tueleze hii process ya kutengeneza budget na supplementary budget so that watu wale wanatuangalia, watazamaji wetu walikuwa live, wanaelewa. Unajua mwami ni kama wewe sahihi. Unaweza tengeneza budget yako, unataka kujenga nyumba. Na bahati mbaya unapoenda kwa duka unapata vitu fulani zimepanda. For example, mabati leo ni shilingi 1000. Unaenda kwa duka unapata imepanda 1200. That's why tuna hiccups. So main budget unaweza kuwa nayo, useme nyumba yangu najenga na 6 million. Lakini in the process wakati unajenga hiyo nyumba kuna hiccups. Kunafika mahali matofali fulani ilipasuka, nitakano ongezee matofali. Kuna mahali pengine hizi tiles zilipanda. So that's why ndio wanaleta kitu inaitwa supplementary budget. So main budget what tunapitisha is, but this if there's that need, if not always, if there's that need, lazima tukue na second supplementary budget or first supplementary budget. Sasa what happened ni wakati governor alileta hiyo second supplementary budget, there was some hiccups. Kuna mishahara ya watu wengine ilikuwa ndani, ni kama sasa wewe hidu mko watu wanne na wanasema mshahara imekuja watu watatu, umebaki na mtu mmoja hata lipwa. So inabidi mfanye supplementary budget, waongezee hiyo pesa ndio wafanye nini, walipwe. Na hiyo ndio ile happen. Sasa ndio ukaona in fact kwa shida zote zenye zilianza kukuja na zikaleta shida, ni shida yenye ilikuwa ni kwamba walileta hiyo supplementary budget, wakati walileta hata wakubali kutengwa hiyo supplementary. Ilikuwa tu ikifika kwa House Business Committee na wakasema hatutaki. Na reasons zilikuwa nini? Reason, unajua edu weo tumekuwa na wewe hapa kwa form. Wewe unaelewa. Hii Bungoma shida kubwa ya Bungoma na ndiye imeharibu kila kitu ni chama cha Ford Kenya. Ford Kenya hawa jamaa wanapigana vita. Kwa county assembly yetu tuko na pati mbili. Hawa watu kuna wale wamejigawa kwa mrengo ya mheshimiwa Senator Wetangula. Kuna wale wamejigawa kwa mrengo ya nani? Ya gavana. So ika happen ya kwamba House Business Committee hiyo siku ikakuwa ni kwamba hawa jamaa ni wengi wamekuja mapema. So kana kwamba unajaribu kusema kuwa senator ako na nguvu kwa assembly kuliko gavana. Kwa saa hii hawezi. Kwa saa hii hawezi kwa sababu the reason why nakwambia wakati walileta kwa House Business Committee hiyo kitu table. Watu wa business, House Business Committee wengi walikuwa mrengo ya wapo ya West Wetar. Me I can tell you for free my brother. Wangamati yako na watu 38. MCS wenye wanasema sisi tuna 38 ametoa wapi bwana? Mimi nasikia hata wafiki 30. Hapana. Ako na 38. Na mimi hata I wish ningekuwa na hiyo karatasi nikupatie. So turudi pale nyuma kidogo. Pale nyuma tu kidogo kwa sababu kuna ile swali nimekuuliza ambayo inashikana na supplementary budget. Kuna mahali imekwama. Wakati ililetwa. Tu mahali ilikwamia. Ilikwama wapi? Kwa sababu House Business Committee ilikwama kwa sababu walisema it is late. Na kwa maoni yako ni ilikuwa late? It was not late. Ililetwa kwa siasa, ni siasa. Ililetwa kwa last budget yenye tulifanya last budget. First supplementary budget ilipitishwa mwezi wa 6. Hii supplementary budget yenye walileta ilikuja tarehe 19 May. Unaona? So hii ni siasa tu. Kwa sababu hata sasa ukiuliza mtu last budget ya last year. Second supplementary budget ilifanya mwaka gani? Ilikuwa mwezi gani? Ilikuwa June. Na hii second supplementary budget ilikuja May. Ya hii. So hii ilikuwa tu siasa. Kuna kuwa, first supplementary budget, kuna pesa ambazo zilikuwa zimeleanwa za kulipa bills plan. Na hazikuwa zimetumika. And that was one of the reasons why
nilikuwa nauliza, huu mrengo mwingine nilikuwa nauliza, kwa nini hizi pesa hazijatumika, tunataka pesa zingine? Wewe ulikuwa unaonaje? Unaona dadi, Edu, acha nikuambie ukweli. Ukikuwa mtu wa oversight role, kama wewe ni MCA na una ubaya na mtu, hauna witch hand, ni lazima upatie mtu pesa aende afanye hiyo kitu yenye anaenda kufanyia. Kama kutakuwa na issues, tuko na audit kweli, watakuja wafanye, tutafanya oversight role, tutasema tulikupatia pesa ujifanyia nini? Kwa nini preempt ya kwamba umenipa pesa sijafanyia? Si wewe unipe pesa yote ujue kama nitafanya au sitafanya? Issue tu ni kwamba hapa, my brother, ile kitu inaharibu Bungoma County ni politics ya Ford Kenya. Hawa jamaa wa Munyinyi, governor na Iseri, wakati walisema wanataka kuu, ilianzia hapo na wagaileta paka yote kakuja paka kwa bunge. Kwa sababu tukisema kweli, bunge yetu you be either kwa Weta au kwa governor. So hiyo chuki imekuja paka imefika kwa kaunda assembly. Kwa sababu Weta nafuta anapeleka watu yake huko, Wangamati pia anachukua watu yake anapeleka wake huko, na imefika kwa kaunda assembly. Kwa sababu Senate, wakati speaker anaitwa kwa Senate, walimuuliza tu swali moja, je, wewe speaker umeshaandika barua kuandikia governor barua kusema ya kwamba hii is a preliminary budget, not supplementary budget, kwamba hatujai wapatia pesa? Alishindwa kujibu, hajai mwambia kwamba ameandika barua kumwambia governor kuna pesa inahitajika wapi kwa county assembly. Haya, ukitaka ujue ni politics. Wakati walifika kwa Senate, wao wanasema nini? Wanasema ati sisi kama county assembly tumenyimwa pesa. Kulingana na statistics zenye control of budget alileta hiyo nini yake summary, anasema county assembly so far wamepata 72 more than 83%. Executive wamepata more like 63%. So ni nani natakana complain, executive au county assembly? Hakuna. Alafu tubesinzia Edu, politics yenye naenda kutukost sisi kama watu wa Bungoma. Tulikuwa tunalia, tunasema tunataka supplementary budget. Yes. Iletwe kwa bunge tupitishe ndio tulipe mishahara. Nao sisi kama MCS, ile kitu tumefanya makosa kubwa. Na wapiga kura watatuuliza. Saa hii kuna act, County Government Act, kuna act 38 inasema hivi, control of budget yako na powers. Ya kama for example wameandika sisi kama assembly, wameandika ati sisi pandemic ya mambo ya COVID-19, yes, wamesema hakuna venye tutafungua bunge. Control of budget yako na powers ya kupitisha hiyo pesa ilipwe bila kupitia kwa bunge. Wakati tuta resume, tutafanya kitu inaitwa regularization, tuna regularize. So that is already, that is kama is a second supplementary budget amtaipitisha kwa assembly. Imekuwa overtaken by events. It has been overtaken by events. We are no longer now talking about the issue of second supplementary budget. So meaning hiyo pesa governor Wangamati alitaka akaenda kuchukua direct. Wamesha lipa. In fact, workers are with either today or tomorrow. Pesa itakuwa kwa account, wameshaanza kulipa workers. So which means control of budget ya kutumia hiyo act ku release pesa ya wapi? Ya Bungoma County. So control of budget sisi wakati wataleta kwa bunge tutarecognize tu. So let me ask you, why then would the governor, kama hiyo ndio process amepitia, mbona ana spend pesa yenye ilikuwa regularized na assembly? Si inafaa assembly regularize kwanza ndio spend, ama anaweza tu spend alafu assembly ita regularize baadaye? Kulingana na nimekuambia powers za control of budget akona hiyo lupo kisheria. Jokali wewe ni mtu control of budget akona uwezo wa kusema, kwa sababu sababu zenye zige bukika tumekubaliana ya kwamba Bungoma issue is a delicate issue, na tumeamua kufanya nini? Ku release pesa yao, lakini kaunda assembly itakuja kufanya nini? Ku relocate. No, kabla sasa nikuulize mambo ya main budget. Yes. Juzi mmeenda Senate. Niambie, mlitoka hapa nasikia mkapanda ndege
mkaenda kila mtu aliingia huko na suti mpya. Hebu nieleze, wewe umekaa huko mtaani, kuna maybe ka joint fulani kani unapenda kukaa, ukapata simu ukaambiwa sasa tunaenda Senate. Acha acha hiyo story, acha nikwambie tu wewe ni best yangu na hakuna haja nikuenjoy. Ama my MCS wali feel intimidated. Speaker alipeleka governor kwa kiti inaitwa Senate. Yes. Na alikuwa ameomba one, aliomba ya kwamba tumenyimwa sisi kama MCS, tumenyimwa pesa ya cooperate county assembly. So what happened was very simple. Ilitakana hiyo barua kama alirequest aende kwa Senate kureport governor. Angechukua leadership yote. Waandike minutes, wakubali, wakubaliane, waseme leadership, kama leadership na county assembly, tuko tunaenda wapi? Kwa Senate. Yeye alichukua mtu anaitwa Majimbo, Muhongo, mtu anaitwa nani, investor, Tony, Wambulwa, na nani, na majority leader. Na hao watu, hiyo formation, si leadership. Leadership ya county assembly, leadership. They are not leadership, now ni committee chairs. Committee chairs, who told you that committee chairs are the leadership of the county assembly? County assembly is run by one, speaker, two, majority leader. What are you? Three, minority leader. What? Minority leader. What? Haya, Chivui. Are you happy? Wa minority side. Huyo ni nani? Huyo ni chemio na mwanamke. Ni nani? Ni mtu anaitwa Sudi Musoma. So, alafu Sudi hapo kwa campaign wao, eh? Ndio, sasa ndio nakwambia leadership ya county assembly ni speaker. Yes. Major leader alikuwa minor leader hakuwa chief whip alikuwa wapi? Haya na ma deputy ma chief whip wako wapi? Na deputies wa minority na majority walikuwa wapi? Now my question is, wewe wakati unaandika barua as speaker, intakana uandike ni nani amekutuma? It was not the resolution of the house. You know, county assembly, my brother, county assembly, wakati unasikia kina Songo wameimbichiwa, kina Waititu, kina Wajiri, mtu wa Wajiri huyo, inakuanga resolution of the house. Wanakaa chini, wanaleta motion, wanadiscuss, wanasema bwana hii na hii na hii ni mbaya, tumeamua huyu speaker huyu governor ni mbaya, wacha tumpeleke wapi? Kwa Senate. Yes. So hebu nikuulize tu from your where you are seated. Wewe unataka kuniambia haikuwa wichana? No, I basically don't want to go to that. Yeah, edu, zema tu kwa roho yako nimekuambia leadership ya county assembly. Nimekuniambia hizo vitu zote. Ni nani leadership alichukuliwa kuenda kwa county kwa Senate? You know, according to, because Majimbo is not a leader. Si yeye ni chair wa committee. A committee is not a leader. A committee chair is not a leader. No, never. Kwanza service board ni hao ndio wanakaa kwa service board. County assembly, my friend, is run by speaker, na narudia speaker, majority leader, minority leader, tuko na chief whip, both chief whips, kuna chief whip ya minority na majority, those are five people, na kuna deputies wao wa minority na majority, those are seven. Yes. Now ni so out of seven, ni wangapi walikuwa wameenda Senate? So, na ni wangapi walibakishwa nyuma? Sasa in short, watu wenye walienda kwa Senate, mmoja tu mwenye ana qualify kuenda hapo, ilikuwa tu majority leader peke yake. Au wengine walienda kufanya speaker. Hey, na speaker. Kumbuka pia Clark alikuwa pande yao. Alikuwa pande ya Clark, pia alikuwa kwa hiyo team. Na wakati waliita Clark, wakamwambia sasa tunataka uswear oath na uongee, tuambie. Aliswear? Aha, alisema nini? If you are very very keen. Alisema walikutana na governor. Yes. Na governor akamwambia kwa wasisumbue chief officer, sababu she's under instructions. Sasa sikiza. Yes. Clark, he was very specific. Clark alisema, mimi kama Clark, ni walikuwa wameakusi Clark ya kwamba yeye alikutana na governor, na governor alikuwa amepatia instructions huyo chief officer asign mambo ya pesa yetu. Na hiyo ndio what Clark confirmed. Now, what yes. What Clark said was very simple. Alisema uliitwa na governor, na akasema yes, niliitwa na governor. Hata huyu wetangu na pia huwa ananiita na mimi huwa naenda. Any leader akikuita, it is good just to go and listen what he wants to tell you.
Lakini hiyo issue ya kusign makaratasi ya kulibisi pesa ya county assembly ilikuwa ni AOB. The main agenda, the reason why Clark was called by the governor, that was not the main agenda. It was the change of leadership. Maybe. Change of leadership. Lakini, yeye, akasema. Akam discourage. Sikiza. Akamambia, mimi nimekuita because of ABCD. Yes. So wakati Clark alikuwa anataka kutoka sasa aende, ndiyo, akasema, AOB. Watu yangu wamechelewa kutulipa pesa. Na hata governor mwenyewe akapiga simu, akapigia chief of staff simu, alikuwa anaiwasha. Akamwambia what is happening with the hawa jamaa. Lakini now my main agenda question is my main question to you nani? Kwa nini speaker alienda kwa senate akasema yeye wametumia pesa na sisi already tumepata 83% and this na county executive wamepata 63%. Ni nani inatakana walie? Naona unaanza kuniweka on the spot. Well, actually it's you to be on the spot. Lakini let me tell you what I got. Is walisema hii process ya kuenda senate ilianza huko early May. Pesa ya assembly ililetwa on 14th, around 14th. That was midway in the process. So by the time walikuwa wanaenda sasa ku governor anaenda kukaa, alikuwa shaa release pesa ya assembly. So those questions zenye zilikuwa zimeraisiwa before you hapo nyuma, bado zilikuwa ziulizwe tu because the process was still ongoing. That is my understanding. And I want to tell you the truth. Yes. Bungoma County, shida yenye iko ni witch hunting. Ni hawa jamaa wako mrengo ya Weta na hawa wako mrengo ya nani? Ya governor. Hiyo ndio issue hati ya kupeleka mtu kwa senate hati yako na makosa. We are like muhe. Jua kani mwenye, tuko hapa and this is the Kwikwe Live. And we are blessed with the presence of Kimilili MP, MCA, sorry. Anaitwa Jua Kali mwenyewe. So Jua Kali bado tutapiga tu story. Jua Kali ni bado hujanipigia story ya vile mlienda Nairobi. Kuna story hapo mimi unawe. Ati tulienda na ndege. Hata kwanza mimi sikwenda Nairobi. I was following that nini kwa online tu. Nasikia majamaa kanunua masuti. Hakuna hawa jamaa walienda kwanza na North Rift. Hawa jamaa walienda Nairobi na North Rift. Wakafika wakaleta kizaazaa pale senate. Senate bana wakashikana matai. Martin Wanyonyi Pepela na Chemion. Karibu wapigane. Because you know the problem is wewe ni CEO wa county assembly, wewe ni speaker. Alafu naona MCAs wamekuja, wewe uko na ma MCAs wako, sita uko nao. Na governor pia amekuja na ma MCAs wake. So wakati wanasema ni nani mtakana aingie, wanauliza speaker na deny, anasema ai mimi huyu mambo hata simjui. So it was embarrassing. It was very embarrassing. But it was common sense, my brother. Yes. Oi process yote mambo amekuwa anasimama na gama. So angekuja asimame pande ya mashtaka. Unaona? Ndio. And that is why unaona even me my understanding. Yes. And this is what I want to put to you that how could the speaker allow mrengo wenu muende kwa timu yake when sazile governor alikuwa anakuwa interview ile virtual? Almost all these members wale walikuwa wanataka kujoin pande yake walikuwa kwa na governor kwa ofisi na walikuwa wanaonekana. Me, I was watching personally. Yeah, I agree. So that's why now you agree with me that so it is true. It's politics. I want to say zito pande hii. You analiza? Edu. So you will agree with me that is politics. No, it was politics. The process haingeenda hiyo far. Hakuna. Hiyo. It was just politics, Edu. This is just politics. Hakunako kitu hapo. And you know, ukitaka ujue ni politics. Hata chairman mwenyewe wa committee kwa senate. Wa finance. Yes. Parting shot, alisema you have very important people in your society. You have Wetangula, you have the Speaker of the Senate. Yes. Hii vitu wa munge leta paka kwa Senate. Hii ni vitu ya kukaa chini na mrekebishe. Hii ni vitu ya kuleta kwa Senate. Unaona, hiyo ilikuwa parting shot. Yes. Na akasema we are going to make a report of 2 pages to bring you. But hii si vitu ya kuleta kwa Senate. So Edu, let me tell you my brother. Wangamata has his own weaknesses. As a governor. Yes. But
people feel so bad. Ukimpiga hivyo, unampiga paka kuna anaanza kupata sympathizers. Sympathizers kuna wale watu watafeel alipa mali kwanza kama la yaya ka na kule kuchachi mtu ajalipa salaries unaona no but hiyo salaries si mimi sisi ndio tulikosa sio nini sio wangamaji alikosa ni sisi MCS na hiyo ni that's why I'm telling politics wameleta politics mali penye hakuna haitakani kuwe politics how can you tell me nimekuletea sasa kwanza supplementary budget utembo uleta kwa bunge tumalize na wewe unasema ati hata haiwezi kuja. Na haiwezi. Why did governor decide to pay, okay, I think that question maybe might be beyond you, but sijui kama uko na idea. Mbona aliamua kulipa some suppliers, wale wenye control of budget alikuwa anasema suppliers and individuals, na anaacha kulipa salaries za staff. Nani, hebu nikuulize hiyo. My brother, let me ask you a question. Yeah, I want you to respond. Ukiniuliza. Ndio nauliza hiyo swali kwa sababu inakuja direct kwa hiyo swali ume. Nani edu pesa yote yenye ilikuja ilikuwa 711 million. Kuna pesa ya mishahara iko kuzua and no limit. Wakati hao watu walikuwa kwa senate wari yao ilikuwa hata mimi my worry was did the governor spend salary money or not? That was the question. Pesa ya salary ilikuja na karatasi nyingine kile they refused to admit. No, you remember you remember control of budget. Yes. Unajua can you confirm that mambo ya visual wakati walifanya online I think there was miscommunication. No, when he went there yes, control of budget had summarized the releases of the money from the year then ilianza how he has spent the money and how he spent 711 million and he said the kwa bank ni pesa ngapi iko ni 391 million. Na county assembly amesha release 30.8 million. So hii issue yote hata tuunguke tusifanye aje nini hii yote yani in summary nataka watu wa Bungoma county wajue ya kwamba we as MCS we have failed our duties because uwezi chukua mtu anaitwa speaker, uwezi chukua mtu anaitwa governor unampeleka kwa senate. Unafika huko unasema ati hatuna tissue paper kwa umetunyima pesa. Kweli tu tissue paper inaweza fanya tukoze kwenda kwa bunge. Sasa ni hiyo swali, ilikuwa ikuja hapo mwisho lakini sawa acha tuiongelee. Haya, nikapanga mambo ya tissue paper, mlipangia wapi maneno? Sasa si ati kupanga, sisi watu we have our group. Yes. Tulisema kama kweli ni kweli speaker ameona tuendelee kukaa nyumbani kwa sababu ya tissue paper, no. Afadhali tujangishe pesa sisi wenyewe na tununue hizo vitu tupeleke kwa mkoa ulifanyiwa kwa governor Sunday. Hakuna. Ilikuwa kwa governor Sunday. Governor alituita tu. One. Yes. Alituita tu as elected leaders. To tell us the progress so far. Budget iko. Na hii budget yenye iko tutafanya aje? Kwa sababu kuna sector za supplementary budget ilikuwa one ni kwa sababu it has been overtaken by event. Hiyo ni sehemu ya supplementary budget ikaisha hiyo. Yes. Then akaongelea mambo ya main budget. How are we going to tackle this issue of the main budget? Hiyo ilikuwa tu hivyo na tuka brainstorm tukasema tu ni vizuri twende tuongee na speaker. Lakini mambo ya kusema kuongea ndio mkabeba tissue paper. No, listen my brother. Sisi mimi kama MCA kweli tu shilingi 500 naanza nishinda kununua tissue paper. No, Edu, lakini tumezizia, ebu ni kumize ni nani, Edu. Edu, kuna watu wengine, wewe ni mtu mzuri tu kwao. Lakini kuna watu wengine tu yenyewe, unatuchapanga. Kama, like today, I saw at we were 16 MCS. No, I counted the wale wenye. 17. Nilikounti ile picha. We were 31. No, I counted wale wenye walikuwa kwa ile picha. Ile picha yenyewe mlipiga, si hata mimi kwa hapa vloga. But Edu what I can say. So ngoja kwanza kuna kitu fulani. Yes. Mkatoka kwa assembly. Mlienda wapi? Tulienda na nani? Lunch. Na nani? Tulienda tukakula lunch. Yeah. Hapo members club. Na nani? Tukakula tu peke yetu. Tukamaliza kukula, we were almost leaving. Na tukaona governor akakuja hapo members club. It was by coincidence by the way. I can tell you for free. Governor came akatupata kama sisi tumekula tumemaliza. Na akatuambia na akasema tu bwana mmekasirika nini? Tukasema sisi we are not happy because mambo ya kufungua kwa bunge
Lakini kusema akawalima ugali kuku. Hakuna. In fact governor alikuja kama tumeshakula tumemaliza na tuka, tulikuwa tunatoka. Actually by the way governor got us when we are already eaten. Na ilikuwa coincidence. Ilikuwa yeye maybe pia amekuja na njia yake. Unanielewa? Juu hata hakukua na ana bodyguard au hakuna. Hakuna. I was told that he drive. Alidrive tu, he was just driving na akaorder food. Akaorder food akasema I also need to eat nini akatusalamia. By the way, let me tell you Edu. Mali venye tumefika propaganda inakimbia mbio kuliko ukweli. Lakini me, I want you to get it from me. Yes. Governor Wangamati, I've told you he has his own weaknesses, maybe. But mahali tumefika, unaona mwami. Mtu kama amefanya kitu mzuri, sema hapa amefanya mzuri, hapa amefanya mbaya. By the way, to be sincere, in terms of projects, kwanza barabara. Wewe uliona suluhu last year? No, barabara hata mimi nampatia, kuna hiyo tiki nimempatia kiasi yake. Hey. Barabara, I see roads, nimetembea huku ndani, nikizurura, vile tunatembea na zaki hivi, I've seen projects here and there. And hiyo nakubali mambo ya barabara. But unajua atuwezi chema kikijua project moja is ana handle billions zetu ambayo we look forward to. Lakini si wakati tulikuwa na Lusaka mwana. And that one now we were with Lusaka. And that na one pia now pia ilikuwa na handle the same billions. And that one now I want you now to zero in on your word. Yes. Tell us about projects zile governor amefanya kwa word yako. The ones that you, no, just kuna department ya roads, kuna health, kuna yeah, yes. So when you talk about health, tell us something. When you talk about roads, tell us something. Mimi particularly ninaweza kuambia kuna barabara sita. Mimi during Lusaka time tulitengeneza barabara Kimilili ward. Apart from za hizo lami za town. Huko Ruro aliunda only two roads. Za tarmac. Za hizo za which one and which one alitengeneza kambini akatengeneza Jerekei road. Lakini saa hii governor Wangamati so far ameunda barabara nane. Which one? Kuna Boys of God hapo Bituyu, na Stamcha, kuna mahali inaitwa Hamalati, kuna mahali inaitwa Jerekei, hata saa hii wametangaza wanataka kuweka mara. Kuna mahali inaitwa Sango, kuna mahali inaitwa njia ya kuenda mahali inaitwa Lutaso penye ofisi yangu iko. Kuna Rwanda. Unaona ziko nani? Kuna ile barabara ile ilikuwa imepitishwa kwa boma ya ilikuwa imepita kwa private land. Yeah. And there were some protests. Yeah. How did you solve it? What we did. Unajua one of the workers anafanya hapo kwa Minister of Roads. Yeah. Na huyu boy aliona maybe aenda atengeneze kwao. So ikabidi akaambia contractor mwenye amepewa kazi ati ni hii barabara. Sasa akaenda akamuonyesha road. Si ile yenye mimi nilikuwa nimepatiana wakatenda. So niligundua baadaye. Na nikasema kwa sababu huyu kijana anafanya kwa Minister of Roads na yeye anajiita engineer na anataka afanye barabara kwao. Angekuja aniombe aseme mwesh. Hii barabara yetu bwana mimi nafanya na county na mimi nafanya roads. Si vizuri barabara yenye mimi natoka kwetu ikae hivi. Angekuja aseme ili tu propose hiyo tuweke kwa budget. Lakini alifanya makosa, mimi nikamwambia yeye aandike barua mwenyewe aombe msamaha watu waende wa compensate. Na mimi nikachukua machine nikapeleka kwa ile barabara ilitakana elimu ilikuwa inaitwa Hamlati. Okay, so at the end of the day mulyeye mulimuhandle right? What yeye nilimwambia yeye mwenyewe aende mzee. So unajua nilienda nikakuwa na baraza mzee. Nikauliza huyu kijana nikiandika barua ya kwamba yeye alikuwa ameleta contractor the wrong road. Hii kwa hii barabara yenye tuko tumesema. So nikawasema niandike barua ya kwamba amepatikana na misplay. Wamfute. Hao wazee wa hiyo village wakasema samea yeye. Kwa sababu ni mtoto yetu, akifutwa watoto wake watalala nja. Lakini mimi nikamwambia naye lazima aongee na hao wazee wenye miti zao zilikuwa zimeangushwa. Akakae nao awaongeleshe na awakombeze. That was my request. So mshowe mkarudi mkatengeneza sasa ile barabara ile tunayotengeneza. Sasa tukarudi hiyo barabara inaitwa Hamlati. Hata sasa hivi nataka kuweka mara. Tuongeje trade, Ministry of Trade. Tuko Kimilili. Word yako trade, Ministry of Trade imefanya nini? Trade imefanya wamenitengenezea a lot of vipanda hizo
boda boda sheds. Mm. Wanaunda nyingi hapo kuna kambini, chelekei, kuna vituyu. Boda boda sheds. I've not seen any kwa hii kaunti zile zimetengenezwa of late. Ai bwana, boda boda sheds zimeungwa nyingi. Mm. Nyingi sana. Mimi kwa wadi yangu ziko kama sita. Mm. Boda boda sheds. Yeah. But now hizi vitu zingine ni MCA mwenyewe ana unajua kama means of trade kuna street lights, kuna boda boda sheds. So most of like kwetu huko rural stima ndiye nimeanza kupita pita. Mm. Unaona? Mm. So mimi nikaanza concentrate kwa boda boda sheds. So for means of trade mostly wameunda hizo boda boda sheds. Mm. Alafu help kuna nini moja ya Bahai. Mm. Waliweka hapo 2 million. Mm. Ilikuwa ya 2 million alafu akaweka tumeweka hapo tena vitu 2 million. Mm. Tumenunua shamba ya kambini dispensary. Mm. Nakumbuka mliweka hapa mwasema MCA Kimili Ward, yaona kwao penye anatoka kambini dispensary ya nyaka. Ilikuwa kwa kaduka. Eh. Lakini sasa hivi wamejenga za very good structure. Mm. Na tumenunua county ilinunua shamba. Mm. 1 acre. Mm. So it is good. Hata tumekuwa kwa matanga sasa hivi nimekuwa kambini penye ninatoka hivi. And I also want to say that Panda Health pia we've seen the notable improvements. Yeah, it's notable improvements. Yeah. Lakini see, it's not enough. It's not. Mpaka tuendelee kuuliza maswali. maswali lazima tuulize. Sasa hii mambo ya mishahara tumemaliza kweli? Mambo ya mishahara they are going to pay. Mm. I can confirm I was with the honorable chief of staff and tumeongea. By the way, workers, you are going to be paid either today or tomorrow. Nalingana na banki yenye mtu wako. Watu wa KCB most probably inaweza kuwa leo au kesho. Sasa hivi sanga KCB is the main bank. Yeah. And then inaweza kuwa either leo au kesho. Mm. Yeah. Mishahara inaingia in fact so you wanalipa for 2 months ama ni month moja. Hiyo sasa si department yangu. But no, what I know, you know you are what I know is that at least when I had a control of budget as accepted to approve. I did not ask how many months. My joy was for how long are we going for without salary. Now wakasema the control of budget has approved. At least you are going to get your salary. But I didn't ask how many months. Now kuna hii kitu inasemekana inaitwa deep state. Mwishi, you are a member of deep state. What are the advantages of this deep state? Kwa sababu nimekuja nimegundua hii deep state imekuwa kama cult. Wale wako huko hawataki kutoka kabisa. Wamekwama huko kabisa hata wakati mishahara watu wanaumia hawataki hawana mishahara wamesema tu sisi tunakufa na hii deep state yetu. Hebu ni kuuliza. Hebu tuambie hii deep state. Edu. Ni wewe nataka tu wewe sasa wewe ni MCA. Why what is the need to fight the government? Fighting or criticizing? No, all of us were in the system. Unaona? For example, kwa nini usimame kwa matanga kama mheshimiwa Didmas? Aseme mimi nataka mtoto wa Rota. Lusaka arudi. Haujatukana gavana? The question is. Wewe unafikiri huyu mtu akona damu au ana damu? Si pia akona feelings? Wewe uko na bibi yako na unasikia mtu anakuambia mimi hiyo bibi ya Edu ndio mimi nataka. That is personal. That no. Hiyo ni personal. Lakini politics ni kitu ambayo yenye we have freedom of speech. And na mnajua ile hata wewe unajua. Siasa ni mdomo. I agree. Pesa na nini zinakujanga kidogo kidogo. Sawa. Mimi what I can tell you is this. Deep state tuko hapo kwa sababu we support the government. We want projects. Projects gani zenye unaona umepata zenye mwenye yuko kwa deep state amepata? Na hajapata mimi. Unaona uzuri ya governor. Uzuri yake ni moja. Yeye hataki kujali kama mtu anampiga vita au ampigi vita. Yeye anaona tu hao watu wote walimpigia kura wacha ni supply everywhere. I honestly believe that wale wana criticize hii county hata wana benefit more than wale wako kwa deep state. But unajua my brother hatuwezi bebea mayai kwa kikapu moja. So the best option hao wenye wanaendelea na weta wacha waende. Sisi wenye tunaenda na wangamati wacha tuende. Ikifika 2022
ndio tutaamua which way. Lakini kwa saa hii mimi I support the governor for him to deliver what he the other day nimesoma someone ameandika an article that tangu ile nini inaitwaje ile rig tangu ile rig iletwe it has only done 10 balls in the whole county. Yes, na hiki tunafikiri ililetwa over here ago. Sindio? Yes, na ikafanya nini ya kwanza ku launch ilikuwa kwa mheshimiwa Lusena kaenda was yes. There yes. I think I did a live stream. Yes. So shige kwa wapi? Yani how long does it take to do one borehole? My brother, why is it taking too long? Let me ask you a question. Well, do you know drilling of a borehole it involves money? Yes, it does. Cash flow. Yes, it does. Because hiyo material, for example, hizo mitalimbo za kulima hiyo borehole, they have to purchase, they wanunue, wafanya nini na pesa exchequer release huwa inarelisiwa kama yani kama wanakumwagia ni kama maji wanafungua tap kidogo. Wana regularize. Yes. So hata in fact 10 boreholes zimejaribu because releases the development zinakujanga after how long? That's now the question you need to ask yourself. Mwishi, you must be having these figures kwa kichwa yako. Yes. How much does it cost to do one borehole? Kama umenunua tu machine, umeenda kufanya machine mostly, mimi hata nimeshaelimiwa. Kulima tu borehole ishe kama umegomboa machine ni 2. something million, 2.5 hapo. 2.5 hapo. Yes. Na inalingana pia na depth of the ya nini ya mali inalimwa. So you know like 2.5 kama umehaya machine. Umefanya kila kitu nini hiyo ni contractor sasa. Lakini sasa hii inahitaji hizo mnyanyunizi. Alafu kushamaliza walete pampu hiyo kuweka kila kitu. Unaona? It's a lot of money by the way. In fact, according to me, if I were the governor, the best option nikitaka ningetaka hii machine. Wangepata mtu supplier wa kusupply hizi material za ku make sure hii kitu inarun. So that kuna kitu inaitwa policy. Hata hawajaleta kitu inaitwa policy. Ipitishwe. Unajua? So policy so hiyo tuna blame on who kama hawajaleta policy. Kama ni waziri. Ama nani? Policy imeshakuja kwa bunge. Itakana sasa sisi tuende tukae chini kama committee ya water imtengeneze report nimlete kwa bunge kwa sababu uwezi yamuka tu siku moja na unasema sasa niko naenda kulima maji kwa wodi ya nani, kwa wodi ya Edu. So inaenda kulima kwa ya Brayo hapana, you know school is milimo wapi na wapi kama wazena walilima kama kwangu walilima moja. Sitaki kujua hizo zingine because mimi yangu wakilima most likely ni kwa deep states. No. See, the most likely kwa deep states. Aya, now, ile issue kubwa hapa, ni kwamba tukishapitisha hiyo policy, which criteria shall we use kuenda kwa ward, kuchagua ni gani na benefit next, na kwa sababu, tukisema tu rafi, sunaona mtu kwa wewe, kuna uhakika, huko unasema ati ni deep state, ndio wanalimiwa maji. But by then, mimi ndio nilinua hiyo rig. I was the chair of the committee by then. Mimi ndio nili hiyo pesa ilikuwa kwa budget. I was coming to that. Yes. So hata wangenilinia mimi kama chair, what was the problem? But is me who developed that budget. By extension nilikuwa nataka kukuuliza, what are some of your achievements as a committee chair or manager water and sanitation? But sasa so naona sisi watu wa upande wa wangamati walitutoa kwa committee. So if I talk of wa chair ana nilitolewa. Hamna uwezo, mmefinywa. Lakini uwezo umepatikana. Mmefinywa. Uwezo imepatikana. I can tell you for now, tumeona mbele. Unaona saa hii as we speak, things are going to change. And there's that. Najua, unasikia kwa chini ati bado mumeangalia speaker na macho moja. Huyo. Unataka mtoe. Huyo. Lakini hiyo ni ngumu. Okay, huyo unaweza sema ni ngumu. But okay, mbona inawezekana lakini ni ngumu. Mimi nakwambia I don't wish the speaker vibaya kwa sababu tumepigana vita na juzi jana tumekaa naye tukakonzai kwanza. For now mimi nataka kusema speaker amekubali tutafungua bunge. Mimi nataka kusema asante. Sitaki kumpiga vita tena, tumepigana vita tumefika hapo. So mimi I want tumekonzana inafikiriwa when next week very soon. Next week probably maybe Tuesday.
vizuri. Because watakuwa na mkutano ya leadership ambayo itaamua so I think mahali tumefika tumeaibishana, ni aibu tumeleta kwa watu, mkapeleka mkapeleka coffee ni kwa boma yake, mimi sijui mwenye alipenda mkakatuma vijana kwenda kuchoma residence yake ingine hapo Kibabio, akaenda akataka kuchoma hiyo residence, mimi sikumbuki, but what I can tell you is that tume we as county assembly tumekuwa na aibu mbaya, tumejiletea aibu na hii aibu si mzuri. Next time we as leaders we need to sit down and talk. Isikuenge kila kitu tukikosana unapeleka mwenzako ati tunampeleka kwa senate sisi tunampeleka nini, you know it's not good for us as leaders in Bungoma. Let us reconcile. Hata mimi saa hii venye naongea na wewe ndio hivi, if I got a chance nipate Wetangula kama anataka nimpigie makoti, ningempigia makoti so that we reconcile na governor, because mahali venye tunaenda edu sikiza. Mimi nimeshakuwa kwa team ya Weta akifanya campaign wakati ya by election na ninajua uwezo yake. Kama ni goons watu hukenda kutima. Kama ni goons yako nao. Nao goons wengine wamedivide. Kuna wale walibaki kwa wachache kwa Weta na huyu wangamati pia yako nao. Unanielewa? Yes. Possibility ya kufanya campaign kwa amani hakuna. Bungoma is going to be nipe nikupe, nipe nikupe. Na huku already wangafera iko tayari kufanya kazi. Everybody is ready. Hata mheshimiwa Wetangula si ati wangafera peke yake ame declare. Hata wewe Wetangula sasa hii mali yako mheshimiwa. Anajua hapa lazima nichipange mheshimiwa. Like the light ni nzuri. Ona sasa hii tumekuwa kwa matanga. Nimeambia mheshimiwa Didmas it was very wrong. Wewe Didmas kuchukua watoto fulani wakuje wa magunzi wakuje wapige Sako walipigwa mbaya. Kwani how do you link that to mheshimiwa? And I link that to mheshimiwa because yeye mwenyewe kwa matanga ameconfirm. Nimemwambia mimi niko na evidence ya kwamba wewe ndio ulituma watu kupiga huko kija. Yeye naye akasema hata haina shida. Ati kazi ya OCS yes na maskari ni waende washike wesi. Lakini si ati wa watu wenye wanapigana kwa matanga. In fact niko na clip and if you are on Facebook live ameongea kwa matanga akasema mimi niko tayari hata wakishikwa niko tayari kuwatoa na bond. So unamlingi aje na already yeye mwenyewe amekufahamu. Hiyo unasema sijaiona mahali. Bas nakwambia utaenda Facebook alafu angalie nini ya mheshimiwa Didmas. Tumekuwa saa hii tumekuwa kwa matanga kambi. Amesema baraza hiyo kazi mimi nilisema hivi and I want to quote. Nilisema mheshimiwa ni vibaya sana hata wewe wakati ulinyang'anywa microphone kwa matanga. Na ni mbaya kuona watu wanapigwa kwa matanga na tunanyamaza kama viongozi. Na mimi kama baraza niko na evidence au vijana wenye walipiga saa kwa nawajua na niko tayari kwenda kuandika statement na niwaambie ni huyu na huyu alifanya. Na hata tuende kotini niko ready. Yeye wakati aliamka badala aseme atuweze encourage vitu vya kupigana mheshimiwa akaamka akasema niko ready kuenda kuwatolea bondi kama watashikwa. Na hiyo mwenyewe ameongea. So mimi edu party ni short before you uniulize swali. Mimi nataka kusema hivi. We as leaders. Sijui tunapeleka hii Bungoma inaenda wapi. Bungoma mali inaenda kuwa mali babaya. Edu utakuwa umekaa hivi. Na unashtuka tu vijana wamefika na kuambia tunakutafuta wewe. So uwezi kuona mtu anapigwa na ucheke useme iko sawa. Next watakupiga wewe. I have been a victim of that. Yes. Na walitumwa by none other than wangamati na watu wake. I really discussed it. Where you sit. And we know that the person who's been propagating violence in this county is none other than weekly for wangamati, governor of the county. Wewe unakaa na yeye, wewe ni mtu wake unamsupport. Have you ever ushaiambia mheshimiwa kuwa mheshimiwa governor this is wrong, tell your people waachane mambo ya violence? Kwa sababu unasikia hata wakati mheshimiwa one of the most polite MCAs I know wasoisamu so uliona pia akasema hata yeye anaenda kuteleza milisha yake kwa sababu now no one is safe. Mimi ushaimwambia governor kwa sababu governor is the one aliacha imamu akisema edu ako na damu ya fair. Edu kuna wale watu kuna wale watu tu wako so attached na governor na wanaweza ona tu mtu anatusi governor na wa feel tu kumpiga maybe lakini
governor mwenyewe hawezi tuma mtu aseme piga. Personally I think me yangu ni sanction. Yangu ni sanction and I have no apologies to make. I know that when it happened. But cha muhimu sio hiyo. Cha muhimu ni ushaika na yeye chini mheshimiwa wewe. Mkaongee mambo ya violence na mkaambia mheshimiwa this is not right. Funga umbwa zako hizi funga zote. Mimi nimeshaongea na gavana mara nyingi. Hata mimi nilikuwa MCO wa kwanza kuambia gavana wa reconcile na Wetamu. Na mimi nilikuwa MCO wa kwanza na mheshimiwa Rosemary Riza wa Gria Bwake wote. Kuambia Wetamu tunakuomba mreconcile na nani? Na gavana. By the way, Edu, mimi mambo na violence mimi sipendi. Hata wewe unajua mimi sijawahi penda mambo ya violence. Lakini sisi kama viongozi ni sisi wenyewe tunaengare violence. Na mimi nataka niko kwa kamera watu walikuwa wananisikiza. Yes. Mimi I don't encourage violence. Na mimi wacha nikwambie and I'm repeating. Edu, ninaenda kuandika statement kesho asubuhi. Wale watu walipiga saa kwa Munga achiwio. Lazima watashikwa na nawajua. Ninawajua. So ninawajua. By majina, najua moja anatoka Chweli, mwingine anatoka hapa anakaanga hapa na Londo. Mwingine wengine wawili wako Kibilili. Wako wangapi? Waine. Na kuna wale wageni waliletwa kama magunzi kupiga. So mimi naweza kuambia ukweli Edu. Hii story ya kuleta magunzi kupiga watu. I'm not must fool. Stop. Must stop. Thank you very much. Hapo sasa tunaongea lugha moja. That one must stop because mimi nilianza kuimba kitambo nikisema kila mtu anatengeneza gunzi wake and ispo stop kutakuwa na bloodshed siku moja mheshimiwa. Very true. So mnaona hata kabuchai mheshimiwa Kalasim. It's not good. It's not. Ni vizuri unaongelea hiyo. So mwesh tumezunguka hapo sana. Nilikuwa nataka tuongee kitu kidogo juu ya BBI. Soma hapo kwa BBI. BBI, I think hakuna time. Hakuna time. Mi naona story ya BBI imesha katika hiyo. Kulingana kufa. Yo, hiyo ni katika. Haiwezi after hii kesi uone ikipita kinini? Sioni. BBI. Sioni. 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 Na kuna mtu aliniuliza unasemaje juu ya hii mambo ya kusema kuwa MCAs wakuwe na degree ndio qualify. Lakini unajua Edu, mtu mwenye ali propose hiyo kitu, I think he lacked wisdom. Kuna kitu in life Mungu anaweza kunyima lakini asikunyime wisdom. Sasa ukiambia governor akuwe na degree, president na degree, MCA degree, MP degree, nani ni mkubwa wa nani? Kwa sababu hapa hata wewe unafunzanga mtoto apate report card. Unaona? Kwanza umfanyishe interview. Mtoto anaanza na marks ya shule ya kumark mtihani, ni kitabu kumark, baadaye umpatie mtihani. Yes. Ashonge akuwe na report card. Afike hapo sasa akuwe na certificate ya class 8. Apande hivyo akuwe na certificate ya form 4. Aende nianze ku. So now lazima tukue na stages. Wangesema mtu mwenye alifika form 4, mwenye ako na certificate ya form 4, huyo ana qualify kuwa MCA. Mtu mwenye ana qualify kuwa mbunge lazima akuwe na diploma. Mtu mwenye ana qualify kuwa senator, women rep, nini akuwe na nini, na hiyo level ya kupanda polepole mpaka ifike kwa governor na president. Yes. So na yani mimi niko na degree. Governor ako na degree, so what? Ndiye fanyike nini? Mimi anyway, si ati nasema hivyo kwa sababu sina. Ninasema tu kutumia common sense. Yes. Mimi niko na diploma my friend. Lakini mimi nasema hivi. Kama watapitisha ni sawa, hata mimi sitasimama. Unaona? It will bar me from contesting. Yes. But hawakuwa watakuwa wametumia hekima. Heri wangeanzia chini wapande juu. Ina make sense. Au wangesema hivi. MCAs wenye wako already kwa system. Sisi tukipita kura kitu ya kwanza tunaendanga kufanyiwa kitu inaitwa induction. Kusoma mambo ya bills, mambo ya motions, vitu wenye utamove motion kwa bunge, nini vitu kama hizo. Tunasomea kitu inaitwa county government and leadership. So sisi already, mimi ukiniletea daktari mwenye ako na degree na ni gaina, yeye kazi yake ni kupasua wa mama tumbo, toa watoto. Umlete kwa bunge juu ako na degree.
uwezi mlinganisha na mtu kama mimi. Kwa sababu yeye ako na degree ya kunini wa mama. Unanielewa? Yes. Ya kutoa wa mama mimba au ya kuzalisha. Mm. Unawezaje leta hiyo nini technology ileta sasa kwa wabunge? How does it apply? Ina hebu niambie tu Edu. Kwa ufupi nakubaliani na mwanasimamizi. Haya, tuambie kidogo juu ya talent yako mheshimiwa. Talent tangu uingie assembly umekuwa mdosi hata entertainment kidogo. Mimi nachapa ngoma tena vizuri sana. Mm. Mimi tu vitu ya COVID-19 hii imefanya kwanza nataka kuambia wanamuziki wengi bana wana wanalia, wanaumia kwa sababu ya hata nataka governor tutengeneze budget kama tunaweza consider watoto wetu hawa wale wa artists. Yes. Ni vizuri pia wakuwe considered in the budget kwa sababu kusema kweli mtu kama Steve K rafiki yangu, watu kama Pius Wafula nani walikuwa wanategemea hiyo ndio wanapata nini yao ya maisha. So I think as county government what we do we need to also to look away on how we can help. But nimependa vile Steve K anafanya mambo yake. Unajua Steve K halali, ya ngojei tu performance. Nimemsikia sikia huku na huku anapata tu contract hapa na pale. Na I think hiyo ni kitu inafaa tuelimishe artists. And I'm hoping that one of these fine days tutamu invite hata ya kuje. A shed light on ana manuva aje. Kwa sababu unaona kama artists wale wanangojea tu governor waite siku moja awaambie haya sasa nitawapatia pesa fulani, then kidogo kidogo utasikia wanaanza kulia, oh tulipromisiwa na governor pesa fulani alafu tumepewa pesa fulani. Unaona, ungojea hiyo handout ndio tunataka watoke kwa hiyo mambo ya handouts. I think the best option pia I agree with you. Edu, the best option pia ni vizuri governor aseme tutakuwa tunatenga contract fulani tulikuwa tuna artists wakuje na kitu kama company name. Yes. So that asikuwa anasaidia tu mmoja. Wakipatiana kama awadi ya tender, ikuwe ni kama wamesaidia artists kadhaa. Yes. Na I think it will be good. So that wakipata hiyo pesa wanaweka kwa account yao na inawasaidia. So maybe mheshimiwa unaweza lead hiyo so that usaidie hawa colleagues wako. Na tukimalizia mwesh, naona masaa imesonga. Sijui kama tuko na maswali yoyote hapo. Naona masaa imesonga sana. Mwesh, kabla ya hii kura, hii swali lazima tu nikuulize. Kulikuwa na picha ili trend sana. Hii kwa Photoshop. Nakumbuka mtu mwenye alipost ni makoki yangu fulani sitamtaja. Mtaki. Kuna kitu inaitwa ni mzuri sema samea sahau na samea alafu sahau. Anyway, so that's a story for my question was hiyo picha ilikusaidia vipi ama iliathiri vipi campaigns zako na wewe katika ile azma yako ya kushinda UMCA sasa 2017? Edu, you know ukipata issues kama hizo ile kitu una care ni familia. It really affected my family and I didn't feel good. Nilikuwa very bad. Na nataka tu niwaambie madem msifikenge mpaka hiyo kiwango ya ku like whatever I've seen to vulnerable our own. Kwanza kitu nimeona governor Nyangapo. Unaweza fanya hiyo kitu ufikiri unataka pesa kutoka kwa mtu. Na wewe mtu anaichukulia vibaya anakuua. Unaona kesi kama inaendelea Sharon na bado. So sometimes ni vizuri usiyaifanyia mtu kitu kama hiyo. Unajua watu wengine wanaona ni fun. Lakini mimi ningekuwa na uwezo ya kuua juzi jai huwa. Nilishindwa kuua but kusema tu kweli it's a very bad scenario, very bad. Very bad. Na mimi siwezi encourage mtu yote afanye kitu kama hiyo. It really affected my family. Sikuwa picha mzuri. It was very wrong. It was very wrong. Na edu chunga. Hawa watu si wazuri.
But we were supposed to be check out my No, but you don't post. I don't post. Hey, inaweza kwa breakfast, lunch, supper yao. Hey. So Mwesh, kuna mtu anauliza, members wamekuwa na watch sana. Na anauliza, atuuliza Mwesh kama ni ukweli alienda kupiga magoti kwa Weta. Hiyo ni swali ya kwanza. Hata nikuulize tu alafu ya ingine alafu malize. Uliza Mwesh kama alikula kuku, chips, akabadilika. Atuuliza hako kwa mrengo wa nani ya hiyo ushasema. Hiyo hata wanajua. Ati speaker hako kuomba tishu tena. Atumweshe kumanza tanganya. Aya, alafu kuna mwingine hapa anauliza kindly chairman, let him count for us 38 MCS please. But that is a weapon. How can you count the MCS wale tuko nao na unataka wajue ndio sasa you know kuna MCS wale wako reserved they don't want to have issues unaona na yeye angeniambia wakati tutaka kuimpeach speaker ni watu wangapi walikuwa wamesign nitoe hiyo list nionyesha hapa screenshot uone lakini it's because we are in reconciliation we are now reconciling na kuambia kama jana we spoke with the speaker na speaker akakubali akasema let us open the assembly kwa sababu alikuwa ame suspend Mwambu akakubali hata watoe kesi kotini na Mwambu alikuwa ameshamsahau papers za court appear before the court aseme kwa nini alikuwa ame suspend Mwambu au alikuwa alifuata sheria gani but when we sat yesterday what did you see? Because I'm missing. I'm not going to put it. I'm not going to put it. It's a private arrangement. Yes, just a private arrangement. Tulituma wanu kiongozi wetu. On our behalf, tulituma mheshimiwa chemio. He spoke to the speaker. The speaker was all the most full. Na kasema wacha, hata mheshimiwa Mwambu, hiyo kezi yenye amepeleka kotini, wacha itolewe. Na meseme, tunaenda kumalizia kwa county assembly, tuachana vitu ya koti, nini tukae chini. So we are in the process of healing. Sai as we speak hakuna haja ni mention majina ya MCS nini lakini what I know sai ya kuangamata sai kuna majority MCS that is what come to me in fact I was talking to investor today investor kaniambia it's good wacha to reconcile na tukae chini tufanye kazi yani watu wamefika mahali wanasema it's not necessary every time tunapigana vita nini so imefika tu mahali yenyewe hata sisi tukitembea huko nje watu wanatuangalia tu wanasema sasa hawa tuliwatuma kufanya nini hao na unajua kura imefika my friend sasa hii wewe ukisema niko na upande wa wangamati yao kuna upande wa Weta you are wasting time sasa hii nikufanyia watu kazi na uende kwa gramu ulie kama ni kwa matanga uende utengeneze barabara maji vitu kama hizo that's what I can say so tumefika mahali I think tulikuwa na high tempers lakini sasa hii county assembly tumeanza kurudi chini and I thank God and I want to thank our speaker for accepting to kufungua bunge na wacha nikwambie tu danger zone yenye iko mahali penye kuna danger sana na hii lazima niwaambie ukweli unaona kitu inaitwa second supplementary budget tumecheza nayo siasa baadaye tukaoiacha kwa mikono ya nani kondolo budget akaamua yenye ameamua walipe hawa jamaa next main budget hii tukicheza nayo tena itaenda kwa kondolo budget wa download venye imetoka kwa cabinet ya wangamati ya gavana itaenda hivyo hivyo so kila kitu yenye yeye ameweka itabaki hivyo hivyo na usishangae tuko na pesa yetu nini kazi yenu ya regularize nayo sasa uta regularize kitu kama umeshafanya umeshafanya already unataka kuniambia like sasa second supplementary budget wakileta kwa bunge to regularize ni kupitisha tu kusema wewe hii certificate yako iko genuine sawa unaona iko genuine
na kuna wengine wanasema hii ilikuwa mbaya. Unaona? Na sasa hata wakisema nao certificate yake ilikuwa mbaya, na already hiyo pesa yenye mtakana muende mdipete kwa bunge already waliitumia. What will you do? Si already umeshatumia. So the danger zone yenye tuko nayo kutokufungua bunge. Hii main budget inaenda kuwa overtaken by then. Control of budget will now, it will be in the hands of control of budget. Si shati overtaken na event, si liko deadline ilikuwa ikue 30th or is it 31st of June? Bado kuna na June kwa tunapewa like you can write the letter to the control of budget na tuseme because of pandemic, because it was a lockdown. Unajua tunaweza kishikia hapa tuseme ya hii ilikuwa exemption kwa sababu mambo ya COVID-19. Na sisi unajua kaunti yetu ni lockdown. So tunaweza tumia hiyo maybe watu walau hata kama tutadiscuss kuje late ni sawa. Lakini kama venye tutabaki tuko hivyo watachukua hata pesa ya MCS yenye inaitwa World Development Fund. Hiyo usijangae governor ataamua kwa sababu sasa ipiti kwa mikono yao. You know, so that's why I'm very worried. See, kama MCS we need to think beyond. But unajua akijaribu as long as the wards are not getting anything, then it will also work negatively for him. No, you know, the issue is Edu, we have ward empowerment fund for MCS. Ambao nyinyi mna control. Na akiamua sasa atoe na afanyie vile mwenyewe anataka. Yeye anataka. Anaweza sema kwa wodi yako, kwa wodi yako baraza ulikuwa umepropose barabara tatu hizi walime. Na yeye anakuja anasema anafanya different. Anaenda anafanya barabara yenye huyo huko umeongoza. So that you don't have a say on this. Okay. What will you say? Okay. So this we have just to open the parliament immediately. In fact, but now that payment imefanywa. Yes. Na nilikuwa naambiwa kuwa kuanzia Friday last week pending bills za assembly zimekuwa zinalipwa. And that is the reason why assembly inafunguliwa and not because of the tissue paper demonstration. No, let me tell you my brother. Nimekuambia the danger zone is sisi kama ni MCS. Mahali penye tunaelekea tunaenda kwa irrelevant. The most important issue ya county assembly ni budget. Hiyo ndiyo ilitutuma huko. In fact, kitu kubwa sana kwa county assembly ya Bungoma, hiyo the main budget. Sasa kama unawaja main budget yenye inatakana madiscuss, muambie muende mfanye public participation, mnauliza watu tutafanya nini nini na nini kwa wodi yetu. At the end of the day hakuna kitu unafanya. Ni governor ajui mahali penye natoka inaitwa kambini, ajai fika hapo, ajai jua watu wanataka nini hapo. Ni sisi tuko kwa ground, natakana tulete hiyo maono, tulete na tuweke kwa budget, wapitisha hiyo wakuje wa implement hizo vitu. Hiyo budget, governor amekaji na kabineti yake, amepitisha. Na sisi hatuna anything ya kuongea hapo kwa hiyo budget. What are we doing? One of these fine days, I hope that Ikue will host the county CEO, Bwana Wangamati. Tuulizane maswali vile tunaulizana na wewe hivi tuongee. Unajua kuna maneno mengine wewe unaongea lakini unaongea tu ile yenye unajua. But I am sure ingekuwa ni yeye mwenyewe maybe angetupatia more final details. But tunashukuru sana for your time mheshimiwa. Tunajua ya kwamba this is our maiden into our very first one-on-one interview tumefanya. India kwanza kabisa. Na thank you. Na tunashukuru sana kwa watu wako wa Kibilili, mafans wako wa music, na anyone else who is watching including your colleagues, I'm sure wana watch. Tupatie parting shot, lakini usikose kuguzia hiyo kitu yule jamaa amesema ya ugali kuku. Tunataka inaongelewa sana. Anytime unakuwa na meeting. Edu wewe tuko na wewe hapa. Siko tunaweza kula lunch na wewe. Hata mnajaribu kusema kweli tu MC. Hata mimi nimevuka huku kwangu. Edu kusema tu kweli lakini hawa jamaa wanatenda. Yeah, reduce to like hiyo sio poa. Haya, waambie wasikie sababu ati Edu ati mtu ameuliza ati ugali kuku si nini. Lakini tumesinzia. Acha tukuwe tu very serious. Kusema kweli Wangamati, and I started by saying Wangamati might has his own weaknesses. Yes. But wacha tumwache afanye hiyo kazi amalize. Akishamaliza ni watu wenyewe ndio watauliza
hii alifanya hakufanya, hii alifanya alifanya, wamrudishe au wamwangushe. Lakini tusikue sisi MCS na speaker kutumika na mtu tofauti kukuja kupiganisha kaunda assembly. Kusema kweli, mimi kama mtu wa Kimilili hawakunituma kupiganisha watu, and that's why I'm praying ikue ikue. I'm doing what we call reconciliation. Wacha tukikonzai watu wa Bungoma na waomba tusimwake damu. Kijana anaitwa Omunga Kisakwa alipigwa huko mati, alipigwa vibaya na magunzi. Si vizuri sisi kama elected leaders tunaona vitu kama hizi na happen na tunapiga makofi, it is very wrong. So kwa hiyo parting shot, Kimilili, I love you all, nawapenda sana, mmenipigia kura mara ya pili, na si kitu ya michezo. Kuna watu wamesimama kura mara nyingi nyingi wakipoteza, but mimi saa hii ni tamu ya pili. Nasema Mungu awabariki sana, na waombea, na pia nyinyi mniombe. Tunakutana 2022 mami. Unataka tamu nyingine? Ya tatu na niende, nikienda ubunge, Didmas anaenda ugavana, mimi naenda ubunge, na hiyo kiti ya ubunge nachukua mwami. Na si jokes. Na mimi nimepiga. Nimepiga hesabu. Na si jokes. At this time picha yako isitokee tena. Ilikuwa hiyo picha ilikuwa photoshop. Hii vitu. Lakini hiyo picha ilikujenga sana. Hapo bwana. Sasa wewe yani huyu jamaa hiyo picha ilikujenga. Baya Edu anaona baya Edu. Unajua acha nikwambie. Live interview na anaona Edu kwa tunafanya jokes. Fresh. Hiyo picha bila kukumbuka, I remember. Hiyo picha sasa zile ilitoka. You are going to have an event. Ya wamama juu kwa nenda kupeana malezi. Ukaenda kwa kuwa nayo and you send me a video. Ukaniambia Bakoki, hii video inafaa neutralize hiyo picha. So mimi nilisambaza hiyo video. Let me tell you, unajua wewe utaini jua. Yadu mimi I like jokes. Mimi huwa sikasirika. Ukiona nimekasirika, jua umekosea ile mbaya. Mimi unaweza kufikiri hiki tu ninaenda hata kwa matanga, mimi nikienda kwa wadi yangu si huwa sijibu hata opponent wangu. I don't. So mimi ninaweza fanya jokingly, now that something is out and they wamesema ni wewe, mimi naweza jokingly pia tu nikwambie ya. So unaona hata ndio hiyo. So unajua watu wengi wali expect nikazirike, mtu akiongea maybe nimpige nini. Wacha nikwambie mwangu, kwa hiyo dunia ukitaka tu ishi vizuri, just stress free. Hey guys, that is about an hour plus. Tunashukuru sana MCA anaitwa Jua Kaza aka Jua Kali mwenyewe. By the way, mimi hata sikuwa najua hii live interview itakuwa hivi town hivi. Boys, I'm actually happy that we take time ukakuja. We are hoping that this is just the beginning. Tunaenda kuongeza vitu mzuri mzuri, tutafute hata kama ni ka studio ketu kazuri. Tunashukuru sana mheshimiwa Nangulu. Charles Nangulu, this is his premises. Yeye ndio ametuhost hapa leo. Tukitoka hapa tunaenda kukamata kitu kingine tu hapo hapo nje, same tutawaletea live stream kidogo muone, so that you also understand what is doing here. Sandamara, mjue what Sandamara is all about. We are also going to market him a bit kwa sababu he has been good enough kutupatia nafasi. So tunashukuru sana na sina mingine mheshimiwa. Hori bana wa mahikura yanda homozango ekura yanda homozango. I'm telling you, kuna kitu iko jikoni inakuja. Mimi wabwelewa Barasa Steve K na mtu anaitwa Mangara. I think by the end of mwezi August hivi tutakuwa tumepiga hiyo collab iko kwa njia, but it's a political song. Nataka kuambia watu siasa isikuwe ni kukulia kwa migongo ya watu. Hiyo ndio that is the main theme of the song. Wana siasa waluya hata hapa Bungoma kazi yao ni kukulia kwa wenzao. Na particularly na narrow down paka nifike kwa Eford Kenya hii. Eford Kenya ndio anafanya unasikia mambo ya mishahara wajaribu kwa nini itafanyika. Wewe una ubaya sana Eford Kenya. Hai hiyo. Na lakini ukikutana na party leader unampigia magoti mheshimiwa. By the way, kuna mtu amesema ati nilipigia magoti party leader. Kuna heshima zamani sisi wakati tulikuwa tunaishi. Mimi niliishi ni huko Uganda. Kuna tu heshima kupigia mtu makoti, unampigia kama unasalamia mtu. Heshima. Yeye kwa ni heshima.
Sasa hawa jamaa wakasema nilikuwa nimepigia makoti Wetangula. Ati kwa nini ulipiga? To me, hata edu mimi sometimes when I greet somebody, mimi napiganga makoti na kusalimiana. Yeah. So I went to greet that gentleman na nikampigia makoti kumsalimia. Then nikaamka. To na, me, na ni yeye si jama. Yeye si jama zini. Lakini I'm not saying Wetangula ni mbaya. Kuna wale watu pia wanaweza kusurround. Wanasema wanakuchochea. Mwanga matu yoyo. Kabile kura kubele wewe wa mrera. Naona waka ha chengo kabisa. Kulatare ha. You know? Yes. So baba kuna wale watu wanachocha. Kuchocha. Yani wakikutana na governor wanamwambia huyo mtu ni mjinga wachana na huyo kabisa Weta. Na Weta naye akikutana na hao anasema huyo mjinga wachana. So kuna watu wengine pia wanafurahi wenye wanga mati yako kivyake wenye Weta kula yako kivyake. Wao ndio hapo katikati hapo wafanye dili zao. So naomba tunaomba tu Mungu urejeshe hekima kwa viongozi wetu na wasameane. Hiyo ndio naweza waambia watu wa Bungoma. Yeah, thank you very much. So guys, we are going to end this live stream. Like after a short while, tutawapatia live stream ya just the surrounding so that now you understand what Santa Mara is all about. So asante sana. Thank you very much, Mwesh. Kabisa. Yeah.